Yesu amekuwa katika hatua yake ya utoto. Si kana kwamba alikuwa mtoto, ila alikuwa Masihi aliyekuja kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Lakini kwa sababu alizaliwa kama mtoto, na Mariamu na Yusufu waliamini kabisa ya kwamba wao ni wazazi waliopata kibali cha Yesu kuzaliwa katikati yao. Saa hii Yesu ameshakuwa mtu mzima, maana ameshakuwa kijana, ameshavuka umri wa utoto. Anaruhusiwa ya kwamba unaweza kwenda kushiriki meza ya Bwana. Na ile ilikuwa ni Pasaka. Yesu akaenda na wazazi wake, wakasafiri kutoka katika majumba yao. Israeli walipaswa kusafiri kila kona ya Israeli, katikati ya maeneo ya Palestina. Walikuwa wanazunguka, wanaaga, wanafunga nyumba zao, wanasafiri, wanakwenda kusherehekea Pasaka. Na unajua, walipokuwa wanasafiri, walisafiri kwa makundi. Wakati huo watoto wakiwa wameachwa nyumbani, wakiwa chini ya ulinzi wa watumwa, wakitunzwa na kuletewa na kutafuta usalama wao. Hii ilikuwa ni siku ya pekee sana ya Yesu, ya kwamba hii ni siku yangu ya pekee ya kwenda kwenye Pasaka pamoja na Mariamu, pamoja na Yusufu. Na unajua, mwandishi anasema walipofika karibia na Yerusalemu, taa zilikuwa zinawaka. Taa zilikuwa zinawaka. Mji wa Yerusalemu uliokuwa umezingirwa na vinara vya taa vinavyowaka. Na kulikuwa na nyimbo za sifa, kulikuwa na nyimbo za ibada, kulikuwa na nyimbo, na makuhani walikuwa wakipambana kufanya huduma pia ya utakaso, ili watu wanaposhiriki Pasaka waweze kutakaswa mioyo yao, waweze kutakaswa maisha yao. Yesu akafika kwenye Pasaka na akawatazama marabi pamoja na makuhani. Na alipowatazama, kama ni vijana wangesema akawazumu, wakiwa wanafanya huduma ile ya kikuhani. Ikaguswa katika akili yake ya kwamba haya mnayoyafanya muda wake umefika mwisho. Maana leo nimekuja kwenye Pasaka. Na Yesu alichokuwa akikitazama mbele yake si Pasaka tu ya sherehe ya Kiyahudi. Yesu amekuja kama ambaye aliyejitoa kafara kwa ajili ya ukombozi wanadamu wote. Na baada ya sikukuu kumalizika, siku zikafika za kurudi nyumbani. Yesu akabaki hekaluni. Jamani, sema amina. Mshike jirani yako mkono, mwambie baki hekaluni. Lakini unajua, katikati ya watu wengi, katikati ya makutano makubwa, katikati ya msafara wa watu, katikati ya watu ambao wanaanza safari ya kwamba wanarudi nyumbani, katika mazingira haya Mariamu akampoteza Yesu. Unajua, halikuwa jambo rahisi kumpoteza Yesu. Yaani si swala la Yesu, halikuwa jambo rahisi la kumpoteza mtoto. Yaani ni katika mazingira haya ya ibada, ni katika ibada ambayo tunafanya pamoja mchana wa leo. Lakini baada ya ibada kumalizika, mwanamke mmoja hapa atoke aseme ya kwamba wazee wa kanisa na mchungaji tumekuja kwenye ibada, tulipaki gari yetu pale, tukaingia kanisani, mtoto wetu alikwenda kwenye ibada ya watoto, lakini hapa tunapozungumza hatumuoni.
Angeleta taarifa kwa mzee Bilingi, Bilingi angeanza kuchanganyikiwa. Sema, wazee wa kanisa njoni, kuna jambo limetokea hapa. Nini? Mshiriki mmoja amepoteza mtoto. Swala hili lilikuwa linamgusa Mariamu kibiolojia. Yaani Mariamu si kana kwamba anamtazama Yesu kama mwokozi, alikuwa anamtazama Yesu kama mtoto aliyemzaa. Hisia za uzazi zikaanza kumsumbua. Akasema, mtoto wangu amepotea. Mtoto wangu amepotea. Na unajua wakati huo watu wanamwambia ya kwamba kumetokea nini? Mariamu anasema ya kwamba tuko kwenye msafara, lakini simuoni mtoto wangu. Na najua ilitokea hivi, siku ya kwanza ikapita. Kama ni Limo ambaye anampenda huyo kijana, hizo ndevu zingekuwa za shaba. Maana mtoto amepotea. Siku ya kwanza mtoto amepotea, siku imepita. Na unajua Roho nabii anasema ya kwamba Mariamu alikuwa na hofu. Alisumbuliwa na vitu vitatu. Jambo la kwanza, Mariamu alisumbuliwa na hofu. Hii hofu wataielewa tu wazazi. Mtoto amepotea. Unajua ukianza kupata shida ya mtoto aliyepotea, hata tumbo linaanza kufanya nini? Kukukata. Na unajua mtoto akipotea, mama mdingi, kama bado hutapata ufumbuzi, unaanza kuharisha, ila ukienda chooni hakuna choo. Na kuna sifa, tumbo linanikata. Nini? Tumbo linanikata. Mtoto amepotea. Katikati ya mazingira hayo, Mariamu inachukua siku ya pili. Madam Kajiru, siku ya pili mtoto haonekani. Mariamu akakabiliwa na changamoto ya msongo wa akili, kwamba mtoto amefanya nini? Amepotea. Mwandishi Ellen G. White katika kitabu kile cha Desire of Ages anasema maneno haya: Mariamu akapata huzuni ya moyo. Na huzuni inayomsumbua ni hii: kama alipotea siku ya kwanza na leo ni siku ya pili, yamkini amekufa. Yaani kuna maswali yalianza kuibuka kichwani. Atakuwa amekufa? Atakuwa yuko hai? Atakuwa amekula? Maswali ya ajabu ajabu. Maswali ya ajabu ajabu. Lakini siku ya tatu, Mariamu anafika siku ya tatu, anaambiwa ya kwamba siku ya tatu mwanao haonekani. Mariamu akahangaika, lakini Bwana atukuzwe, akamkuta. Semeni amina. Ila alimkuta hekaluni. Alipomkuta, nikana kwamba anamtazama na kuambia, mwanangu, mimi na baba yako tumefanya nini? Tumekutafuta. Si tu kama tumekutafuta, lakini tumekutafuta kwa huzuni, tumekutafuta kwa mahangaiko, tumekutafuta. Ninataka nikuambie mchana wa leo, katika meza hii ya Bwana, yawezekana unasali katika maisha yako, yawezekana wewe ni mshiriki katika maisha yako, lakini umempoteza Yesu. Umempoteza. Mahusiano yako na yeye yamepotea. Una ushirika wa Ukristo uliompoteza Yesu. Hata wewe unajua ya kwamba nimempoteza. Na unajua katikati ya mazingira haya, Yesu badala ya kumtia moyo Mariamu, ndipo anazungumza maneno haya. Aya ile ya 47,
katika maisha yako. Kuna saa utamtafuta kwa huzuni. Unaweza kumtafuta katika mazingira haya ya kwamba, je, bado unanikumbuka? Bado unanitazamaje? Lakini nataka nikuambie kile ambacho ni kiini cha somo la mchana wa leo katika huduma hii ya meza ya Bwana. Akamwambia, baba yangu, not baba yangu, imenipasa kukaa katika nyumba ya nani? Ya baba yangu. Ellen G. White anasema ilipaswa Yesu aukane ile biological, tunahitaji hiyo, ile nasaba ya yeye kuzaliwa na Mariamu, na ilibidi Mariamu ahisi uchungu. Yani, hujanielewa. Yesu anachosema, anasema hujanizaa. Ulipewa heshima ya neema kumbeba Masihi. Mimi sio mtoto wako. Kama ulikuwa hujui kinachomaanishwa, hujanizaa. Biblia inasema maneno haya, baada ya Yesu kusema maneno hayo, Mariamu akayaweka haya mambo wapi? Moyoni. Moyoni. Na hapa Yesu anamthibitishia ya kwamba ninayezungumza ni Masihi, yeye ambaye amekuja kuukomboa ulimwengu, pamoja na Mariamu na Yusufu. Semeni amina. Mariamu akathibitishiwa ya kwamba nimekuja kukukomboa. Nilizaliwa tangu Ibrahimu alipokuwepo. Yesu anasema mimi niko. Tangu kipindi kile mbingu na nchi zikiumbwa, mimi niko. Tangu siku ile Israeli wakipita kutoka jangwani kuelekea Misri, mimi nipo. Pale ambapo walikuwa wanatoka katika Misri, wakitembea njiani, wakiwa na kiu, wakiwa na changamoto, niliwanyosha mimi, nilikuwepo. Sema amina. Mariamu, hujanizaa. Saa ilifika Yesu ajitangaze kwa Mariamu na Yusufu ya kwamba nimekuja kuwakomboa. Semeni amina, watu wa Mungu. Nimekuja kuwakomboa.